hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wetu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Watumishi wa Mungu, na tulishaliongelea hili kwa sehemu. Naomba tu tena ni kama kusimenti, kubrush ili tuwe na ufahamu wa pamoja kwamba huduma hii inafanya kazi katika mawanda mawili, platform mawanda ujenzi wa makanisa. Ujenzi wa makanisa umegawanyika, huduma imegawanyika katika maeneo mawili namna hiki utendaji kazi. Na wanda la kwanza au mawanda ya kwanza ni Isalenge la kiroho hilo. Ufupisho wake tunaandika IR. Ukiona IR maana yake Isalenge la kiroho. Na hili Isalenge la kiroho ndio linaundwa na unity au duara. Kipande cha kidogo kabisa hicho. Lakini mawanda ya pili ni YouTube ya ujenzi makanisa, channel yetu ambayo inawakilishwa na hili global, hili tufe hili la dunia, ambao ndio lina address kwamba hapo ndio kutakuwa na hamasa ya kuchangisha pesa katika upana wa dunia nzima. Na kwa hiyo haya ni mawanda mawili. Kuna kitu kitakuwa kinafanyika hapa muda wote, na lakini kuna kitu kitakachokuwa kinafanyika hapa ambacho hichi kinawagusisha moja kwa moja nyinyi wana kanisa huko kwenye site. Bwana Yesu asifiwe. Ambapo sasa tunasema duara moja linaundwa na makanisa matano, na ndani yake tunasema hapa kwenye muonekano hapa K inasimama badala ya kanisa, P inasimama badala ya pando na pando kwa maana ya ile hela mnayopeana, atakayokuwa mnapeana. Nafikiri mnakumbuka tulivyokuwa tunaelekezana. Amina. Alafu na duara au unity ndio hiyo D moja. Hapa sina mengi ya kuzungumza, na nalenga twende huko ambako ni kuna mambo au kuna mtu alitaka kuuliza labda pale kwenye mawanda. Amina. Amen. Ukija hapa muundo wa utendaji kazi wa ujenzi makanisa, muundo wake ukoje? Kwamba hilo duara tuliloliona huko kwenye mawanda ya Isalenge la kiroho, hilo duara ndio mojawapo ya duara lake ni kama hili hapa. Lakini muundo wake ni kwamba duara moja linafanya unity moja, ambalo ndio Isalenge linafanyika kwenye makanisa matano. Kimsingi linafanyika kwenye makanisa hayo matano yanayotengeneza hilo duara. Lakini kanisa litakuwa, yani Isalenge yatakuwa yanafanyika na kwenye maduara na mengine. Na sasa kwa muundo wetu ni kwamba maduara 6 kama yanavyoonekana hapa yanatengeneza kitu kimoja tena kingine. Hapa sijaandika, lakini kimsingi na maelezo ambayo hatutayaipitia leo kwa sababu ni nje ya haya hata niliyowafundisha huko, lakini yapo kwenye mfumo wa hii huduma yanayoeleza baada ya hili kuna nini kitakachofuatia. Yanatengeneza kitu kimoja ambacho tunakiita molecule. Naweza kaita Kiingereza, kwenye sayansi huko tuna waliopita shule kidogo wanaweza kunielewa hili neno limetumika hapa, lakini ni hatua za kujenga mwili wa Kristo. Sababu inaanza chembe, mwili wa Kristo unajengwa na chembe, kuanzia chembe ambayo ndio sasa tunaita kama ndio duara inaitwa moja. Lakini vikiungana vichembe viwili vitatu vinatengeneza kitu kina molecule kwenye nani hii, kwenye sayansi kama chemistry. Lakini hiyo molecule ikitoka hapo kuna kitu kingine kinaitwa tissue. Hiyo tissue ni ya makanisa 90
yani na maana maduara kama haya yakiwa matatu, yani haya sita, haya sita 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 sita, yani yakiwa matatu yanatengeneza hicho kitu kinaitwa tissue, mnofu tissue. Alafu kutoka pale kuna kingine tena maduara ambayo yatakuwa hapa yanakuwa 30 na ni makanisa 30. Hiyo ya tissue inakuwa makanisa 90. Lakini ipo ya mwisho ambayo ni organ ambayo inawakilisha kanda, kama ni maeneo ya nani ya nchini hapa, kwamba ni kanda moja itakuwa na makanisa 450. Hiyo ndio kiwango cha juu zaidi. Kwa hiyo kutakuwa na makanda mengi nchi nzima. Huko kutakuwa na watendaji na wabeba maono na wengine, lakini wakiunganishwa na mmoja ambaye ni wa kitaifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kifupi ni hiyo imekaa hivyo, lakini sio nia yangu hapa tuende sana huko. Kwa sababu hapa itoshe tu mahali ambapo tutakuwa tunachezea sisi tupaelewe vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo molecule ndio inatengenezwa na maduara haya, maduara sita haya yanatengeneza molecule moja. Kwa hiyo sisi sana tutakuwa tunacheza kwenye hii duara letu ni hili hapa, lakini itakapofika muda wa kupeana na maduara mengine, basi ina maana tutakuwa tunapeana na maduara yaliyoko ndani ya molecule yetu. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo hii ndio muundo wetu, lakini wakati huo ni kwamba kuna ofisi ya ujenzi makanisa, yenyewe kazi yake ni kupeleka vuno, kama unavyoona hapa mishale inaelekea kwenye kila duara, kwamba kazi yake ni kupeleka vuno ambalo litakwenda kwenye duara husika, kwenye salenge husika. Lakini pia duara moja likishapokea hilo vuno, kuna 5% ambayo inaitwa booster, ndio B3, ndio nimeandika hapa ufunguo. B ni booster, V ni vuno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hili duara salenge letu sisi hapa, tukishapokea vuno kutoka ujenzi makanisa office, kwa utaratibu ambao tutaudadavua huko mbele kidogo na tulishaupitia of course. Baadaye hili duara litachukua hiyo 5% ya duara zima, sio ya kanisa moja, ya duara zima, ndio itaitwa booster, ambayo itapelekwa kwenye duara ambalo tumeliteua, ambayo nayo itakuwa leo tutaweka hapa, siku nyingine baada ya kumaliza mzunguko tutaweka hapo, siku nyingine baada ya mzunguko tutaweka hapo, hivyo mpaka mnamaliza. Jina la Bwana libarikiwe. Nafikiri hapo pameeleweka. Kuna swali lolote? Naweza kuleta hela hapa, naleta kupitia wafadhili, hii inaitwa global donor. Kwa hiyo kutakuwa na mikakati, mojawapo hiyo ikiwa hiyo ya YouTube, lakini kuna matukio mengine yatakayokuwa yanaendelea yanayosambamba na kupata hizi hela kutoka sehemu mbalimbali. Kutakuwa na masuala ya makongamano, kutakuwa na harambee zitakuwa zinafanyika, kutakuwa na ziara zitakazokuwa zinatembelea kwenye maeneo fulani kwa ajili ya kusaka upatikanaji wa pesa. Kutakuwa na press ambazo zitakuwa za kuelezea jamii, kuifafanua, ambazo zitakuwa zinafanyika na kadhalika kulingana na Roho Mtakatifu atakapokuwa anaongoza wakati husika. Lakini zote zinaingia katika kutaka kupata pesa itakayokuwa inalisha hapa kwenye ujenzi makanisa. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndio litakalokuwa linafanyika. Mimi nafikiri kwa maelezo ya muundo wa utendaji kazi kwa ufupi nimejaribu kuelezea, na nimejaribu kugusia na maeneo ambayo sijawahi kuyazungumzia, ila ya upana zaidi ambayo kwa sasa sidhani sana tutakutana nayo, labda tutakapokuwa tunasoma katiba ya ujenzi makanisa ambayo iko njiani na ndani, ndio utaweza kuelewa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Sijui swali langu kama labda kwa liko kabla wakati, lakini kama tuko kabla wakati basi hamna shida. Nilikuwa nasema kwamba ulipo ukizungumza hiyo
Nakumbuka ulipokuja kueleza kiujumla, kasema kwamba mzunguko kuanzia kanisa itaanzia inastahili kuwemo ndani washirika wakiwa 25. Okay. Kila kumbuko ulisema si washirika wakiwa wangapi inakuwa imeshafikia kiwango. Sasa kama kanisa mfano mimi nishapata maono nimeyakubali. Na sitegemea kukaa pale idadi ya mashirika leo wataongezeka. Lakini nafungua matawi. Sasa nikiona kwamba hii swala linafaa, sasa kama hivyo kawaida kwamba nimefungua tawi, sasa tawi halijajielewa lakini linaniamini na kuniheshimu. Sasa kisema niondoke, sasa hili kama hajaelewa, maana wengi mtoto anamwamini baba. Sasa tunafanyaje kwenye matawi? Wao mimi nafahamu ina tawi ambalo nimeshapitishwa kwa parish Mlandizi, na tawi Kisarawe huko na kule nani. Sasa tafika mahali ambapo nimefika ile idadi kwamba nisiwemo huko, lakini matawi naona kwamba anaweza kufaidika na anakuwa hajafahamu utaratibu na kuaje. Amina. Naelewa kwa hiyo ni swala la wakati tu. Sasa ikifika watu 300 kanisa lako, inawezekana kwamba pengine hata hamjafikia 300 kazi ya ujenzi ikawa imekamilika. Yaani kigezo sio kufika watu 300 ndio tunaachana na wewe. Kimsingi ni kwamba hii ya 300 ni kigezo cha kusajiliwa, kigezo cha kuingia kwenye hii mfumo, sio kigezo cha kustahiki kuwemo. Ukishaingia umeingia mpaka ujenzi wako ufikie kwenye kiwango kilichowekewa kwamba hapa ndio tunaishia. Amina. Inawezekana hujafikia 300 lakini ukawa tayari kigezo cha kuachana na wewe kikawa kimeshatimia, kwa maana ya kwamba ujenzi wako labda hicho tutakiona mwishoni kwamba tunaachana wakati gani, tutakieleza. Nami kwa kwenye watumishi na nafahamu, sidhani hapa tulipo tulianza na makanisa kama nasema kama na full suit. Alafu kafika kajenga, wewe mwenyewe unafahamu. Nianza na full suit nusu, huko nimepaua. Baadaye kaweka ukuta. Imefika mahali ambapo nikaona kwamba kanisa nililoanza nalo halitoshi, nimepanua. Niko hapo unapofahamu. Lakini maono yangu bado sitaisha hapo, ninaona kama taibadilisha. Kwa mimi sasa naeleza hapo halisia. Ninakusudia kuweka jengo kubwa zaidi. Sasa unakuta kwamba na kanisa lolote kama nani ilivyo, uwezo kadilika unless labda uko mahali ambapo pamebana. Yaani unaweza kujipanua, lakini kama unaweza kujipanua kama mtu anachukua eneo kubwa, unahamia pale unajenga kubwa zaidi, utakuta haviwezi kuisha. Ila mtu ambaye hana kiwanja, hata hivyo kuna kipindi kama nguvu ya kiuchumi ipo, nilikuwa nikiona RC anawasukuma kwa gharama kubwa wanaanza tena. Kwa hiyo mchakato wa kusema kwamba kanisa limetosha, sijui itategemea maono ya mtu, lakini kwa kawaida utakuta unataka kujipanua zaidi. Asante sana. Iko hivi, sisi tukikukuta pale, una hatua gani? Tunaanzia hapo mpaka kwenye kiwango, labda niseme tu kwa sababu sasa inawezekana nisipate kumbukumbu huko mbele ya kuja kulijibu vizuri hili. Niseme tu kwamba iko hivi, kwa mujibu wa huduma hii kanisa utaendelea kuwa mnufaika wa hii huduma mpaka hapo kanisa lako tumekukuta, labda ndio kiwanja umeanza, ndio unanunua kiwanja, tutanunua kiwanja, yani tutakupa hela ambayo mwisho wa siku utanunua kiwanja. Tunaanza na wewe, tunaendelea na wewe katika hatua hizo za ujenzi, utaendelea kunufaika mpaka ifike mahali kanisa lako liwe limekamilika kwa jinsi design ulioiandaa wewe, utakayokukuta nayo umeiandaa. Atakayeweza kuwa na nafasi ya kutengeneza kitu ambacho kwa kweli ni kulingana na amebahatika, labda yule anaanza from scratch. Mkuta mfano Mpita alivyokuwa amenieleza kwamba yeye hana kiwanja. Sasa yeye kama hana kiwanja, yuko kwenye nafasi nzuri sana ya kuitumia hii fursa ya hii nani kuliko yule ambaye amesha kuwa tayari
kama Mbezi Juu, tayari nyinyi mna program tayari ya ujenzi. Sisi tunakukuta pale una maono yako, ina maana hayo ndio yalikuwa maono yako. Kwa hiyo sisi tunayaboost hayo, uende nayo mpaka ufike mahali kwa haraka. Hatubadilishi kwamba sasa kwa kuwa nimeingia kwenye mfumo huu, labda tuachane na hii ramani, tutengeneze ramani nyingine ili tutengeneze kanisa moja kubwa. Ile tutakayo kukutana nayo tunaenda nayo mpaka tufike. Sasa tunafika mpaka wapi? Ni kwamba pale ambapo kanisa lile litakamilika, kwa maana ya limefanishiwa kila kitu, limekuwa kama ni sakafu, installment zote umeshaweka, vitu vyote vinavyotakikana vya msingi, na umeweka miundombinu hiyo hiyo installment, ndio namaanisha kama umeme, mafeni umeweka na nini. Lakini pia kuna kitu ambacho tunahitaji ujenge na vyoo ya kanisa, lakini tunahitaji pia ujenge